Hawa watu wa maandamano ni tuliwaambia ya kwamba Kagare, Murang'a, sisi ni watoto ya Mau Mau. Na tunatangaza hapa, na mimi nataka niseme rais akiwa hapa. Ile maandamano walifanya last week kule Nairobi, siku ya Wednesday. That is the last maandamano they are going to do in the Republic of Kenya. Na wa already wameona. Unajua wameanza kusema, oh, sijui nini, ati sijui nini, sijui kitu gani. Tunataka tuseme tukiwa Kagare Murang'a, there will be no more violence. There will be no more political thuggery. There will be no more blackmail. We have the president of Kenya, and we elected him on the ballot. And there is only one route into route in Kenya, na hiyo ni route ya ballot. Na rais wetu amekalia kiti. Kwa wale wanaregarega, kama lazima waandamane, mtu anatoka hapo kwake, anarukaruka, anarudi kwa nyumba.